Na mambo vipi? Kwa jina naitwa Mr. RJ na siku ya leo naenda kukuelekeza namna ya ku take off drone na kulendi kwa kutumia mkono, au kwa Kiingereza wanaita hand landing na hand launching. Kwa una take off drone kupitia mkono na una lendi kupitia mkono. Kwa mfano unaweza kuwepo katika mazingira ambayo kuna watu wengi, au upo kwenye mazingira ambayo kuna majani marefu, lakini pia unaweza kawepo kwenye maji, lakini pia unataka kutake off drone. Sasa kwa take off tokea chini inaweza ikawa ni jambo ambalo haliwezekani kwa muda huo. Kama mimi unaweza kaniona hapa nipo na ng'ombe wangu. Kwa katika mazingira kama haya utatakiwa utumie hand launching na hand landing kwa ajili ya kutake off drone, lakini pia kwa ajili ya kulendi drone. Nitaanza kabisa na kipengele cha kwanza cha namna ya take off drone kupitia mkono. Yaani una take off drone kutokea mkononi. Naam, kwa kwanza kabisa na kutake off. Kutake off unaanza unawasha injini zako au unawasha propeller kwa kuvuta joystick zako kwa ndani nyuzi kama 45 hivi. Baada ya hizi mota kuanza, unasukuma joystick ya kushoto kwenda juu. Tayari drone yangu, hata kama ni ukumbini au kama ni kwenye maji, popote pale ambapo kuna mazingira magumu, nitakuwa tayari nimesha take off drone yangu. Njia nyingine ya kutake off specific kwa hizi mini series za DJI, njia ya pili ya kutake off, ukisha startup motors kama unavyoweza kuona, utaisukuma drone kidogo kwenda juu na unakuwa umesha take off. Kwa hiyo inakurahisishia kazi wakati unataka kuchukua clip kwenye mazingira hiza kuna tope, kuna majani marefu, au mazingira yenye changamoto, hata kama ni ukumbini unataka kushuti harusi. Kwa hiyo unaisukuma tu kidogo na kuwa umesha take off. Kwa hiyo kwa kutake off nadhani tumeshaelewana. Kitu kingine cha pili ambacho ni cha muhimu zaidi ni hand landing, au kutua drone sasa kwenye mkono. Maana asilimia kubwa ya crash huwa zinatokea wakati wa landing. Kwa hiyo usipojua hand landing na hand launching, maana unaweza kupata changamoto kubwa. Hata ndege kubwa wakati wa kutua ndo huwa zinapata ajali nyingi. Sasa kwenye kulendi tunafanyaje kulendi? Kulendi huwa tunalendi kwa kutumia joystick ya mkono wa kushoto ambao inaishusha drone chini. Kwa hiyo joystick ukivuta mpaka na drone ikafika chini, lazima drone itafika chini na kuzima. Sasa nitaenda kukuonesha. Take off drone kama kawaida, nitatumia ile njia ya pili ya kuipush kwenda juu. Tunaona drone yangu imeenda juu hapo. Sasa nikitaka kuilendi sasa au kuitua, nitategesha kiganja katika ule usawa wa drone. Na nikishaona drone inakuja, nitaidaka kwa vidole kama ambavyo umeweza kuona, kwa sababu ukitega kiganja kizima maana yake inaweza ikaji ikakuletea, kwa sababu drone zingine mfano Mavic, mfano DJI Mavic Air 2S ni kubwa. Kwa hiyo sasa ukiweka tu kiganja hivi, propeller zake tu kiweka vibaya, inaweza zikakuletea changamoto au zinaweza zikakukata. Kwa hiyo sasa njia nzuri ni kutumia vidole. Unaweka mikono yako namna hii. Sasa hizi drone specifically hizi za DJI, nishai kutumia version zingine ambazo sio za DJI, zinakuwa na sensor pale chini. Kwa hiyo wakati drone inakuja kutua, maanake ile sensor lazima iangalie kwanza mazingira na kuona kama yanafaa kwa ajili ya drone kutua. Sasa haiwezi kashuka moja kwa moja. Hata kama unaipeleka chini, kuna muda inafika inastaki kidogo kwa ajili ya kufanya assessment ya mazingira ambayo inataka kulendi. Sasa hata kwenye mkono hivyo hivyo, lazima kwanza drone uweke kiganja chako namna hii ili isome mazingira mazuri, ione kwamba kuna usalama kwa ajili ya landing. Hapo sasa ndo drone yako itakubali kuja kulinda. Wakati inakuja ndo unakuja unaidaka. Yaani kisha assess mazingira na kuona kwamba yanafaa, ikisha anza sasa kudescend, unaweka either namna hii au namna hii ili uweze kuidaka. Na tunafanya hivi ili usiwe damaged mkono wako wakati wa kufanya landing. Nitatoa mfano sasa.
Drone yangu ipo juu, nataka nifanye landing. Kitu ambacho nitakifanya kama ambavyo nimeweza kusema, joystick ile ya mkono wa kushoto ambao huwa tunaitumia kwa ajili ya landing, unaivuta taratibu. Na drone ikishafikia sasa usawa ambao unaweza ukaidaka, utaweka kiganja chako namna hii. Utaona drone imestaki kidogo, ina assess mazingira, alafu inaanza kudescend. Kuona kuwa tayari unakuwa umeshafanya landing ya drone yako. Kwa sasa ni simple namna hiyo. Kwa ukikutana na mazingira ambayo yanakulazimu kutumia hand landing na hand launching ndo nzuri, lakini pia kwa kutumia yani ukitake off kutokea chini, kuna kuaga na vumbi jingi sana ambalo inaweza kusababisha gimbal ikaanza kustaki, lakini pia mota hizi zinaweza zikaingiliwa hata na mchanga. Kwa hiyo hii ni njia nzuri sana kuhakikisha kwamba unafanya operation ya drone yako kwa usalama bila wasiwasi wowote. Kwa hata kama utakuwa ukumbini, hata kama utakuwa kwenye tope, lakini pia hata kama utakuwa kwenye boti au kwenye mtumbwi. Kwa hiyo unaweza ukatake off drone yako tu kupitia mkono. Kama una swali lolote, unaweza ukaniuliza kupitia comment hapo chini na mimi nitakujibu moja kwa moja. Tukutane katika video nyingine. Kumbuka kushare, kulike pamoja na kusubscribe. Tukutane katika video nyingine.